Bwana Yesu asifiwe. Kwa neema ya Mungu, leo Bwana ametupa tena kujifunza maandiko yake matakatifu. Unajua Mungu alimwagiza Musa, akamwambia maneno haya yasitoke katika kinywa chako. Akamwambia Yoshua mambo hayo hayo. Lakini pia akamwambia utayasoma maneno yanayoandikwa katika Torati hii, utayasoma katika vizazi vyako. Unaona? Wanao wayajue. Maana yake nini? Tunahitaji kujifunza maandiko matakatifu kila siku, kila wakati. Leo nataka tuangalie maandiko ambayo huwa wengi tunayaimba, Wakristo na wasio Wakristo, kwa sababu ya namna yanavyovutia. Kuna maneno mazuri yanatoka kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 11. Kumbukumbu la Sheria au Kumbukumbu la Torati sura 11. Kuna mstari ule wa 24. Unasema hivi: kila mahali mtakapokanyaga kwa nyayo za miguu yenu pata kuwa penu, tokea hilo jangwa la Lebanoni na tokea mto wa Frati mpaka bahari ya magharibi, itakuwa ndiyo mipaka yenu. Sasa wengi huwa tunapenda kusoma na watu wamekalili hapa kwamba kila mahali mtakapokanyaga patakuwa penu. Na kwa bahati nzuri ni kwamba Mungu ametupa neema ya kujua kusoma Biblia na kujifunza. Sasa kwa mtu ambaye hujui na hujafundishwa, unaweza ukasoma mstari huu, ukasoma kipande hiki cha mstari na ukataka ukitumie vile upendavyo, na ukataka ujiaminishe ni kama una uhalali wa kumiliki kila unapoingia kupitia andiko hili. Na kwanza unaposoma Biblia elewa ili neno lilikuwa linamhusu nani kwa wakati gani. Na kabla ya kusoma mstari, kumbuka kabla ya mstari hapa kuna mstari uliotangulia. Nini ambacho Mungu alikuwa anakizungumzia? Sasa unapokuja ukachomoa kipande kidogo na kutaka kufanya application, kutaka kukifanyia matumizi kipande kidogo hichi, halafu hujaelewa huku alikuwa anazungumzia nini, unaweza kufanya makosa. Najua kwa nini? Ni kweli Mungu anaweza kukupa kumiliki kile unapoingia. Ni kweli, sikatai. Lakini kuna condition, kuna masharti. Yaani kabla Mungu hajafikia hapa kuambia taifa hili, watu wake hao waliowachagua, aliwaita ni taifa teule takatifu, taifa la kifalme teule. Kuna masharti aliwaambia kabla ya kufika kuambia kwamba kila watakapokanyaga patakuwa miliki yao. Masharti hayo ni yafuatayo. Ukitaka kuelewa, anza kusoma mstari wa kwanza sura hii ya 11 Kumbukumbu la Torati. Ukianza kusoma mstari wa kwanza pale, unaona nawapa masharti ambayo haya masharti wakiyafuata ndipo watakapokuja kufanikiwa sasa kumiliki kama anavyosema katika ule mstari wa 24. Moja ya masharti anawaambia washike sana sauti yake, washike sana sheria zake, maagizo yake anayoagiza. Kwa hiyo kabla haujakurupukia kupata nguvu ya kumiliki kila unapoingia, hakikisha moyo wako, akili yako inajua ya kwamba huyo anayekupa nguvu ya kumiliki, kabla hajakupa hiyo nguvu ya kumiliki, anachokihitaji ni kwanza ni wewe uelewe sheria na masharti yake ni yapi, mapenzi yake ni yapi, anapenda nini. Huku anasema mpende kwa moyo. Anasema wampende kwa mioyo yao yote. Kwenye mstari wa 16 anasema jitunzeni nafsi zenu, mioyo yenu isije kadanganywa mkageuka na kutumikia miungu mingine na kuiabudu. Sasa kuna mtu ametoka huko alipokimbia, amefika kwenye nyumba ya ibada, anataka anze kutamkiwa utakapoenda utamiliki. No, anasema kitu cha kwanza, wewe unaitaka kupata hichi kibali, ni lazima uwe ni mtu unayetembea, unayemtumikia huyu Mungu, usiabudu miungu mingine. Inawezekana wewe ni wa dini nyingine, dini ya pili,
unataka upate hizi baraka za Mungu huyu tunayemwabudu sisi, sharti la kwanza nasema hakikisha moyo wako na nafsi yako haiabudu mungu mwingine. Sasa makanisa mengi ambayo ya sasa hivi yanayoibuka huwa hayafundishi haya. Anachomoa mstari kipande, anakuja anataka anze kuwatamkia watu, hajawafundisha kwamba okay, huyu Mungu anayesema anakukabidhi nguvu ya kumiliki kila unapokanyaga, kila mazingira, amesema cha kwanza umpende yeye kwa moyo wako wote, halafu usije ukategemea vitu vingine, ila mtegemee yeye. Usichepuke kushoto, usiamini kulia, nyoka katikati kwa Mungu mwenyewe, Mungu Mwenyezi, Muumba mbingu na nchi. Na kabla hapo, wakati anawaambia, aliwaambia atawapa utisho. Unaelewa? Ataachilia utisho juu yao. Kwa hiyo Mungu unapojipatanisha naye, akaanza kutembea karibu nawe, anakupa ile nguvu ya utisho, ya kutisha kila unapoingia, kutisha mbele ya maadui, kutisha mbele ya mapepo. Kumbuka hapo unapotaka ukapamiliki, upakanyage na kumiliki. Kumbuka kuna miungu, kumbuka kuna wachawi, kumbuka kuna waganga, kumbuka kuna waguzi, kumbuka kuna miungu ya kila, kuna mapepo na majini wewe unataka ukamiliki. Sasa aliwaambia atawapa na utisho. Hawezi kwenda kumiliki sehemu ambapo kuna miungu ya watu wanafanya ibada zao. Wewe unataka ukamiliki tu kirahisi. Kwa nguvu ipi? Kwa mamlaka ipi? Ya Mungu yupi? Nataka unielewe kwamba wewe, hata wewe uliyekuwa unafundisha watu na kunyofua mstari, ndio maana kati mingine mnakuja kwenye makanisa mnatamkiwa, hamoni yakitokea. Unajua kwa sababu gani? Sababu kubwa ni moja. Kile alichokutamkia, alikutamkia kitu kweli, lakini mazingira ya kitu kija ukitimie, haujaelekezwa, hayajafuatwa. Kwa hiyo kabla hii baraka, hii mamlaka ya kumiliki, kuna maelekezo. Umfuate huyu Mungu, umkubali huyu Mungu, usimtegemee Mungu mwingine, mpende kwa moyo wako wote, awe namba moja kwenye maisha yako, mtangulize kwa kila kitu. Haleluya. Unanielewa? Are you with me? Am I communicate? Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Usije ukakata tamaa. Uko kwenye imani sahihi ya Yesu Kristo mshindi pekee, aliyeshinda kifo na mauti na yuko hai. Lakini anasema tumpende kwa moyo wote, tusiabudu miungu mingine. Usimchanganye na kitu kingine. Usimchanganye Mungu na kacha, wala na picha mtume, wala picha mchungaji, wala no. Mungu ni Mungu peke. Alafu yeye anasema hivi, mimi ni Mungu mwenye wivu. Unanielewa? Tafuta kumjua Mungu kabla hujataka kutafuta hizo baraka za Mungu za kumiliki kile unapoingia, huyo nguvu ya kutawala. Anasema mwelekee moyo wake, penda maelekezo yake, penda sheria yake, utii na unyenyekee. Hayo na kuhakikisha utamiliki. Utaingia mahala wachawi watajua hakika Joshua kafika. Utaingia mahala watasema ana ameingia mahali hapa. Utaingia mahala watasema John amekanyaga mahali hapa, kuna kitu cha tofauti. Miungu itajua kuna mtu wa tofauti amekanyaga mahali hapa, amekuja kuharibu misheni zetu, kwa sababu umeenda. Unayo mamlaka kweli, sio ya kwenye mdomo. Mamlaka unayo katika imani ya moyo. Nafikiri umenielewa vizuri kwa siku ya leo, na haya yanakufaa kama utatafakari. Nikikupa mengi yatakuchosha na uenda ukasahau. Mungu, ninakushukuru. Asante kwa mtu huyu ambaye ameyasikiliza na ameitazama video hii. Mungu Baba, muimarishe, mjenge kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Mpe kuelewa, na anaposikiliza asikilize kwa makini, asikilize kwa lengo la kukosoa, bali ajifunze kila ambacho Roho Mtakatifu amekusudia akipate. Achilia badiliko ndani ya moyo wake, achilia upendo ndani ya moyo wake, ili yale aliyoyatamani maandiko akatimie katika maisha yake. Baba, akayashuhudie. Ni namba yote
kwa jina la Yesu Kristo le hai. Amen. Mungu akubariki sana. Wewe utakuwa na mamlaka kama utajikabidhi kwa Mungu kweli kweli, kafuata amri zake, sheria zake, mapenzi yake, na ukampenda kwa moyo wako wote. Mamlaka ya Mungu hailinganishwi na mamlaka ya serikali wala ya kitu chochote katika dunia hii. Umebarikiwa.